walipwe fidia kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba. Sheria ya madini ya mwaka 2018 kifungu cha 97(1) na kifungu cha 97(2) kinavyotaka watu wetu walipwe fidia. Kama mgodi ya utaki uwache ardhi ya watu wetu, ardhi ya Ihonzi, madini ya tabaki yako tutaichimba siku nyingine. Iwaambie wananchi wa Tarime, ni mazingira gani inaweka kwa kushirikiana na sekta binafsi kuwa na uchumi mbadala hapa Tarime, ili hata mzunguko wa fedha kutokana na migodi ukiisha, wafanyakazi wa migodi wakaondoka, kandarasi zilizokuwa zikitegemea migodi zikaondoka, bado mzunguko wa fedha hapa Tarime mjini usimfanye mamalisha yawe masikini. Hata ingekuwa na Chadema nasisitiza, wanapokamata madaraka ya umma wawe na hofu ya Mungu, waongoze nchi hii kwa hofu ya nini? Kwa hofu ya Mungu. Katiba iwathibiti viongozi wetu wanapotumia vibaya madaraka yao, wakatoa amri za watu kuuawa, wakatoa amri kwa watu kudhulumiwa, watambue kwamba mbele ya safari watajibu maswali.